Umeshawahi lala na mdem, ume have sex. Alafu kama mwanaume unatoka hapo umeshukushuku hiyo dem, sema u dem, yani kuna venye tu umuoni poa. Hata ukitoka hapo unasikia karufu kengine. Ukifika kwa nyumba unaosha Mercedes. Unaosha Mercedes, yani unashukushuku hiyo dem because hiyo dem kuna venye tu yani wewe umuoni poa, lakini ni ile siku wewe pia hukutumia CD. Wewe ni mwanaume bloody fucking. After kulala na huo dem manze umeshuku dem, siku zimeenda. 1 week imeisha, 2 weeks imeisha. Lakini ulikuwa unashuku huyo dem hadi wewe unapatwa na kahoma fulani unasikia unakohoa. Sasa hiyo ndio he unajishuku yani nini kitu. Lakini kama mwanaume, mwanaume halisi aendangi kupima visiti, tunaogopanga hii kitu. Alafu all of a sudden after 2 weeks kamsichana kana kupigia simu gaidi bloody fucking. Kwanza ukiona simu yake roho yako inasimama. Anakuita na jina yako ya kwanza. Kwanza ukiona anakutext na jina yako ati we need to talk. Hey! Hey! Ukishaona hiyo we need to talk, unaogopa anakupigia. Kama huko mbali unarudi tena unampigia unamwambia what's wrong? Anakuita na jina yako ya kwanza. Kwanza ukisikia mtu amekuita na jina yako ya kwanza roho inasimama. Alafu akishakuita anakuambia, you know we didn't use protection, huh? Bro. Mashallah. Anakuambia, you know we didn't use protection. Roho yako inasimama inashikilia hapo. Kama ulikuanga gear 5 roho yako inarudi hadi free. Gear 1. Speed inaanza. Eh, unamwambia unajua zamani unajipatia hiyo confidence. Yes, yes, we didn't use protection. What's wrong? Juu hapo saa hiyo wewe unasikia kukojoa kama uliko unaumwa na tumbo umejiharia. Anakuambia, you know I'm pregnant. Ah! You are pregnant. Pregnant. Zama utoe bloody fucking. Afadhali uzae twins kuliko uniambia you know I'm HIV positive. Eh? Na nikale kasichana ulikuwa unashuku. Ati you know I'm pregnant. What is pregnancy? Zama utoe. I'm HIV positive. Eh? Bro, wewe mambo gani? Kwenda kabisa.